Family Sunday, ibada yetu ambayo ya kushukuru Mungu kwa sababu ya mambo mengi ambayo ametutendea mwaka huu. Kuna mambo mengi sana Mungu ametenda, na ukweli ni kwamba tumekuja leo kumshangilia na kumwambia ni asante kwa ajili ya hayo mambo mengi mema. Na niseme hii ni ibada tunayofanya kila mwaka. Kila mwaka wiki ya pili ya Jumapili tunakuanga na Family Sunday. Na Family Sunday tunakuanga tumealika wageni, although leo ninaona ni kwa sababu ya mambo mengi wageni si wengi, lakini kuna grupu ninajua zinakuja kama mbili, na ninaamini Mungu atakuwa mwema. Ningetaka kusoma neno. Tutafanya hiyo ibada baada ya kuhubiri na kutoa sadaka, itakuwa ndio jambo la pili. Baada ya kutoa sadaka zetu, tutakuwa na nafasi ya kufanya ibada ya shukrani, na ninaamini Mungu atakuwa mwema na mwaminifu kwetu. Tutakupea bahasha, ile bahasha utaona ni imeandikwa Family Sunday 2020, na ni familia. Chukua kazi as a family na utabarikiwa sana. Ukiwa wewe ni mtu wa familia, mimi nitakupea hizo bahasha. Familia inamaanisha, nikisema familia inamaanisha mtu ambaye ameolewa na kitu kama hizo, ameoa, inamaanisha wewe. Ukiwa hujaolewa, umeolewa, wewe uko na familia already. Familia hiyo ni vile zingine asita manifest, siko jiani, na it will be one of the greatest opportunities ya kuomba Mungu baraka za boma yako kwa ajili ya hilo neno tu Family Sunday. So it is important to take your envelope and just put whatever mumeongea na Mungu. Kuna kitu mumeongea na Mungu kwa sababu ya mambo mengi. Nitafunza kidogo juu ya Thanksgiving. Ndiko nikirudi alihubiri mambo kadhaa, ikaguzia Thanksgiving last Sunday, lakini mimi nitaguzia Thanksgiving aswa ikiwa peke yake hivyo, na ninaamini Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Na wakati ninafunza, wakati mwingine si vibaya kuwa na pahali pa kuandikia ukiwa uko na uwezo, kwa sababu ni muhimu. Kutakuwa na maandiko mengi ya kukoti, na unaweza kuyanakili pahali kwa ajili ya baadaye. Unajua kuna baadaye, unaweza kuandika, unaweza kwenda ukafuatilia lile neno, na ukawe kama watu walioitwa wa Galilea, the Bereans. Biblia inasema the Bereans walikuwa ni watu ambao ungewafunza neno tu, ulipofunza lile neno wakalikagua, wakalichunguza, wakaona kama yale unanena ni kweli. Na ni vizuri kuwa mchanganuzi wa neno. Ningetaka kuanza kusema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, amelinda roho yangu. Ninafurahia kwa ajili ya lile jambo la wokovu. Kuna jambo moja ambalo pia nimekumbuka nikiwa ninaongea hivyo, ya kwamba ninakuanga na ubiri kwa FM radio, na nina wakati huo bado ninakuanga live kwa Facebook, wale wako kwa Facebook ama wale wako kwa social media, na bado ninakuanga kwa YouTube. Hiyo message ya jana usiku imeuploadiwa na ikawekwa kwa YouTube. Bishop Ken Motra is my name ya YouTube. Unaweza kuingia na unaona sermoni zote zile ambazo zimehubiriwa hivi karibuni. Na ikiwa unaweza, Mungu akusaidie upate bando za kutosha, na utabarikiwa sana in the name of Jesus, ili uweze kuwa na uwezo huo wa kuingia kwa mitambo, na unaona yale mambo ambayo nimehubiri kwa hiyo muda, na wale wengine wamehubiri. And it is important. Ningetaka kunena specifically siku
siku ya leo juu ya shukrani. Na nimewahi kuhubiri tena juu ya shukrani, lakini siwezi kuhubiri vile nilihubiri the other time. Hata ninaambia watu, hata wale watu watakuja ibada ya pili, they may hear a very different sound or you know, lakini the same things, the same word. Nataka kuongea juu ya shukrani na nitachukua muda mchache kwa sababu kuna hizo ibada ziko mbele kidogo na Mungu atatusaidia. Shukrani ni nini? Shukrani ni kupea Mungu utukufu kwa sababu ya mambo ambayo ametenda. Sasa ninaongea juu ya shukrani kwa kanisa. Hakika ukisikia shukrani kwa kanisa, maana yoyote utakaposikia mtu anasema kuna shukrani kwa kanisa, aongee juu ya shukrani ile unajua. Shukrani unajua inaweza kuwa ni kupea mtu asante kwa sababu ya mambo yale labda amekufanyia. Lakini when it comes to the kingdom of God, when it comes to a Christian anayetoa shukrani ni mtu ambaye ameona utukufu wa Mungu maishani mwake na akagundua kuna mambo ambayo Mungu amenifanyia special, na hayo mambo ndiyo inakusukuma hadi ufike level ya kushukuru. It is grateful acknowledgement of benefits. Ni njia moja ya kugundua na kuelewa ya kwamba kuna mambo ambayo umefaidi nayo, kuna mambo umefaidika nayo kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu. Kuna favors na ambazo Mungu amekufanyia, na unaposisense, ukisinote, ukisiona, ukielewa na ukigundua ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu amenifanyia maishani mwangu, hapo ndipo mtu anasema na ninasikia nitashukuru Mungu kwa sababu nina sense kuna mambo amenifanyia maishani mwangu. Na niseme hivi, kitu ya pili ni kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kusimama aseme hakuna kitu Mungu amemfanyia. Hakuna mtu ambaye hajafanyiwa kitu na Mungu. Kwa hivyo it is important to know, when there is a call of thanksgiving, you must know God has done something over your life. Mungu amefanya kitu maishani mwako. Sema amen. Na ni vyema hiyo unasikia nikieleza kuelewa, ili ukielewa usifanye tu haya mambo usiwahi yafanya hivyo tu. Nilikuwa nawaambia kanisa la ibada ya katikati, nikawaambia kabla hujafanya chochote, omba. Usiwahi fanya kitu bila kuomba. Omba chochote unachokifanya. Kuna watu wamefanya mambo mengi sana lakini bila maombi, kwa sababu walisikia kuna thanksgiving wakaenda kutoa, na wakatoa labda kwa upungufu wao, wakatoa kwa wingi wao, wakatoa kwa uweza wao, na labda walitoa ignorantly. Na when you do it without knowledge, you may never be a partaker of serious blessing, ile ambayo inahusikana na jambo hili. Ningetaka kusoma andiko la kwanza ambapo nitakuwa na maandiko mengi katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 11, ni kifungu kirefu lakini ni hadi 19 ni kifungu kirefu lakini nitasoma na tutabarikiwa sana. Biblia inasema, now it happened as he went to Jerusalem that he passed through a midst of Samaria and Galilee. There was, as he entered a certain village, there met him 10 bums, and he was a Samaritan. So Jesus answered and said, were there not 10 grains? But where are the 9? Were there not any found who returned to give glory to God except
this fall enough. And he said to him, arise, go your way. Your faith has made you well. Praise the Lord. Nataka hiyo neno usiliangalia vile umewahi kusikia likihubiriwa. Nataka ulifikirie kwa undani. Ni neno ambalo linaongea juu ya watu kumi ambao Yesu alikuwa anapita katika eneo ya Galilaya, na akakuta kuna watu ambao wanakaa kando na watu wengine, hawakuwa karibu na watu kwa sababu ya ugonjwa ule walikuwa nao, na ugonjwa ulikuwa ni mbaya, maana ulikuwa unapaswa kutenga na watu. Na Biblia inasema wakapaza sauti zao wakiwa mbaya, na wakaita Yesu, wakamwambia Yesu tuhurumie. Na walipohurumiwa, Yesu hakuwahurumia vile unafikiria, aliwaambia enendeni mkajionyeshe kwa kuhani kama vile Torati inavyosema. Na Biblia inasema as they went, walipoenda walipona na wakagundua wamepona. Sasa Biblia inasema mmoja wao alipogundua ukoma umeisha, alipogundua ukoma haupo tena na ako sawa, alirudi kwa Yesu mbele ya Yesu na akamshukuru, akamwambia nimepona. Yesu akauliza swali, akauliza je, wako si mlikuwa kikumi, wako wapi tisa hao wengine? Alipouliza hivyo, akamwangalia na akamwambia yule mmoja, enenda kwa maana umepona, na imani yako ndiyo imekuweka huru. Ningetaka kuangalie jambo hilo kwa umakini mwone. Watu hawa walikuwa na shida iliyowapeleka kwa maombi, iliyowapeleka kuinua sauti. Maana wakati shida ipo katika maisha ya mwanadamu, inamteka na wanadamu wale ambao wako sawa, na unaona kama hiyo ni taasisi nyingine iko mbali na wewe. Na Biblia inasema ukweli ni kwamba walikuwa na shida, na hiyo shida iliwafanya wakaomba. Walipomwomba Yesu, Yesu aliwahurumia na akawatendea muujiza. Lakini jambo ambalo linakushangaza ni mmoja peke yake aliyeliarasi kitendo kile, nimetendewa na huyu Yesu, nitarudi kwake nimwambie ni asante. Na alipokuwa anarudi kwa Yesu, jambo ambalo nilisoma pale na nikagundua ni kwamba ni kama Yesu alikuwa anangojea kuwe na mtu ambaye atarudi kwake. Ni kama Yesu alikuwa anatamani mtu arudi kwake ambaye amefanyiwa kitu. Na hakika ili kupitia swali, hakuna bahati naona imeandikwa, lakini anauliza swali, je, simulikuwa si kumi, wale wengine tisa wako wapi? Ni kumaanisha Yesu alikuwa na expectation, na expectation ya Yesu ilikuwa nani? Ya kwamba mumefanyiwa jambo hili, lazima muelewe jambo hilo mumefanyiwa ni jambo zuri linalohitaji shukrani. Sema amen. Mwaka huu sijui umechukua nafasi gani maishani mwako, kama familia, kama mtu binafsi, kama muhuduma, kama mwanabiashara, kama mfanyikazi, kama mtu wa kawaida, umechukua jukumu gani la kuita Mungu katika eneo lolote la maisha yako? Labda ulikuwa wewe ni mhitaji mahali fulani, ukaona hitaji hili ni hitaji kali, na ukasema Baba njoo na kuhitaji, na Mungu akakuonekania. Labda alikuonekania kwa njia ile ulitarajia, labda alikuonekania kwa njia ile ukutarajia. Maana hawa labda walitarajia Yesu awaambie pona na wapone, lakini hakuwaambia hivyo. Aliwaambia nenda
kumshukuru. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe uko katikati ya tisa ama uko kwa moja. Hebu uliza neno, wewe ni katikati ya moja ama wale tisa? Wewe ni wale tisa ama moja? Eh, hey, Bwana asifiwe. Maana lazima uwe katikati ya hao wawili. Uwe aidha wewe ni wale kumi ama wale tisa, zote ni wale kumi. Lakini kuna wale tisa walioona uponyaji ni jambo ambalo Yesu anafanya na tulikuwa tunahitaji na ametupona. Na ukweli kwamba we are very grateful in our hearts. Ndio kuna watu wanashukuru kwa moyo. Let me warn you, if you are married or you want to get married, kuna watu huwezi kushukuru kwa moyo. Mmoja wao anaitwa Mungu, wa pili anaitwa mke ama mume, lakini sana mke. Mke anapendaga kusikia. Wakati mwingine itakuwa ni ya mdomo. Huyu haikuwa ya mdomo pekee, ilikuwa ya mdomo na kuanguka pale chini. Unajua ni vile hakuwa na mali. Kwa sababu gani? Let us and nothing. Let us, hata ungekuwa na mali kuu nyingi namna gani, ukipatikana na uko kwa nyumba yako, unafukuzwa kwa hiyo nyumba, unaacha wale wana ukoma, wanaendelea kuishi. Lakini wewe unaenda kwa kambi, utakuwa ukiona watu wakiwa mbali. Hivyo maana hakuwa na chochote. Alienda kwa Yesu, akaanguka mbele zake, akamwambia, unanielewa, unanijua vyema, nilikuwa na ukoma, na sasa Yesu nimepona, na kushukuru, na nashukuru Mungu kwa sababu ya uponyaji wangu. Naye Yesu akafanya kitendo ambacho ni cha thamani kwa watu wanao shukrani mioyoni mwao. Akamwambia, hakika kwa sababu ulikuwa mgonjwa na ukapona, I am suspended you again. Hivi kumaanisha kuna uwezekano mkubwa sana wale waliotoka wakaenda wakiwa wamepona, ule ugonjwa labda ungekuwa na uwezo wa kurudi. Lakini huyu sasa tena benefit ya uponyaji wake ilikuwa katika shukrani. Sema amen. Andiko la pili. Kwa hivyo ni vizuri ujue maana ya kufanyiwa kitu na Mungu na kufanya nini? Na kufanya nini? Kuna mtu ana maombi hapa? Kuna mtu kuna maombi unaomba saa hii? Are you praying? Yes. Hamuna maombi? Ulimalizana na baraka? Ukiwa kuna kitu unaombea kwa mtu mwana? Ukiwa kuna kitu uliomba na kika ukafanikiwa up to now, kwa nini? Ukiwa kuna kitu kiko kwa process na ni kama kuna mipaka na imefunga fungwa. Tutaongea hiyo hiyo bana. Kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Andiko la pili liko katika kitabu cha Psalms 103. Tulisikia kama ilikuziwa na ndiko Kenobia. 103 verse 1 and 2 inasema hivi. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Verse 2, bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Biblia inaongea juu ya kumshukuru Bwana. Blessing there ina maana ya kumshukuru Bwana. Moyo wangu, Daudi anasema, moyo wangu mshukuru Bwana. Kwa hivyo shukrani ni tendo la moyo. Mwambie mwenzako hivyo. Shukrani sio vile unaona mtu
ya moyo ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Lazima ujione. Daudi anasema moyo wangu, kwa hivyo ni kumaanisha hili ni jambo ambalo si automatic. Ambia neno si automatic kushukuru. Ni jambo ambalo unajiambia. Everything else in your body commands follows. Moyo wako ukipenda utafanya wewe mwenyewe. Eh, Bwana asifiwe. Moyo kuna mtu amependa mtu na moyo wake ataenda kumtafuta, si kweli? Miguu inampeleka huko. Miguu inaweza kutopata nguvu ya kwenda ukiwa upendo wa roho, si kweli? Ah, Bwana asifiwe. Yani the Bible also says guard your heart among all other, because that is where all the issues of life come from. Unapenda inamaanisha nini? Mambo yote ya maisha yako inaanza wapi? Ndio Daudi anajiambia. Na ni kujiita mkutano, hiyo ndio tunasemaga kujiita mkutano. Anajiita mkutano, anaangalia mambo ambayo Mungu amemtendea, anaangalia jinsi Mungu alimulika, anaangalia jinsi Mungu aliangusha Goliathi, anaangalia jinsi Mungu alimulika kutokana na mikuki ya Sauli, anaangalia Mungu, anamuona vile amempea inaweza kuwa nduba. Akiangalia hizo vitu zote, anasema moyo wangu na chochote kilicho ndani, naomba umshukuru Bwana. Alafu amesema kitu ya maana ambayo inanigonga kwa moyo. Anasema na moyo wangu ukimshukuru Bwana hivyo, usisahau zile Mungu amewahi kufanyia watu. Haleluya. Usahau. Na unajua nilipokuwa nafikiria juu ya hilo neno, ukisoma vizuri hilo neno ambalo inaongea juu ya benefits, benefits ni advantages zile Mungu amekupea over others. Najua kuna watu hapa wamepewa advantage over others. Uko na advantage ya kuishi kuliko wengine. Kuna watu wanaishi vizuri kuliko wengine hapa, sema hivyo. Kuna watu wako na influence zaidi ya wengine hapa. Those are the benefits that David is talking about. Unajua Daudi anaangalia hivi, anaona siku moja akiwa huko mashambani akakunjiwa, akamwagiwa mafuta. Anaona ni benefit ya aina gani watu wengine wote wakubwa wako pale, wanajeshi wa familia yao, kina Elia wako pale, hawamwagiwi hiyo mafuta, lakini yeye ni yeye anafanyiwa hivyo. Unaona mata benefit kuonyesha kwamba ametolewa katikati ya watu wengine, ako na advantage juu yao. Those kind of benefits that God has given unto you, forget them not. Bwana asifiwe. Yaani wewe uko sawa kuliko wengine. Uko sawa kuliko watu wale wengine. Shukuru Mungu na usisahau advantages zote. Usisahau pro
profit yote Mungu amefanya kukupea. Usisahau the gifts that you have in such a time as this. Usisahau the help. Usisahau msaada ule Mungu amekusaidia nao. Usisahau the assistance ile Mungu amekuonyesha. Usisahau the service that God has done to your life. Usisahau the sustainability of God in your life. Usisahau for me the benefits. Usisahau ya kwamba, my friend, kuna watu hawasikii unasikia. Kuna watu hawaongei unaongea. Kuna watu hawatembei unatembea. Kuna watu hawakuli chakula aina nyingi, wako na pesa, lakini wamepewa haraka ya vitu hawawezi kula, lakini wewe unakula kila kitu. Those are the benefits. Unajua kuna mtu hata ukimwambia fanya hapa umpigie mababai atakula. Umpigie nguruwe anaendelea kufagia vitu. Na kuna watu wameandikiwa na daktari, usikule hii, usikule hii, usikule hii, usikule hii. Kuna watu wawalali bila unalala. Ilienda kununua batri siku ingine, nikaambiwa hii batri, nilinunua batri zoe kubwa, wewe sitakwambia ni kubwa kiasi gani, maana unaweza kunichekea, ni kubwa. Ilibidi ibebwe na watu wawili. Ilipobebwa, nikaambiwa hii si mzito, kuna ile mzito, inaitwa orthopedic, sijui kama ni kitu kama hiyo, inaandikangwa na daktari. Nikaambia wewe mtu shindwa in Jesus name, ati nilijua batteries. Na akaniambia hiyo ikujaji kwa maana ikujaji. Na iwezi kubebwa na mtu mmoja, inabebwa na watu wanne, maana ni uzito. Nikasema banko, one of the benefits niko nayo ni kwamba nina Maria Nomo batteries. Wewe hata ukilalia mbao uko sawa. Na unaamka. Hata ukilala kwa kile kitanda inakoma, inasema koi koi koi. Ukipinduka inasema bye koi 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 bye koi bye koi. Hiyo kuna mtu hawezi. Na sio kupenda. Ikuandikiwa na daktari. Wala sio. Kuna mtu wa kunywa maziwa kwa maana ina benefit. Ni daktari alimwandikia kwa sababu ya acid. Na wewe unakunywa kama maziwa wakati unataka. My friend, I'm talking about the benefits. Don't forget about the benefits of God in your life. Hey, what has it been? You may never know the benefits, not unless they are denied. Ukikogonywa stability ya kutembea upewe ukogonywa ni unaelewa. Hallelujah. Kuna mama wa mtu fulani sitasema ni nani alikuja juzi nimuombee. Jicho limepotea. Akaniambia Bishop, omba ombea mimi sana. Ombea mimi sana. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia I am everything. Everything in my family. Sasa jicho niliamuka tu siku moja nikaona kitu kiko mbele yangu kikubwa na sioni nini kwa jicho moja. Kumbe ni jicho linapotea. Nikamwambia mama, Mungu yuko hapa mbinguni na ataponya hiyo jicho. In Jesus name. Unajua aliona vile mtu anaweza kupoteza jicho. Wewe uko na yako mawili. Autumie hata miwani kukuelewa kusoma. Usishukuru Mungu my friend. Remember all the benefits of God. And I'm telling you this from today. Go and start counting the benefits. Kuna wakati tulikuwa Sunday school watoto wadogo. Tulikuwa tunaimba wimbo ya aina hii. Taina ni moyo. Sasa hapa ni generation ya saa hii wale usikia wanaimba. Au ukisikia mtu aimbi hiyo ni wale wa saa hii. Siri na. Taina ni moyo. Au ni watu wa before. Thank you.
inasema hesabu baraka moja kwa moja na utaona vile amekubariki. Don't forget all the benefits. Number, there is a scripture also in the book of Deuteronomy 6:12. Mungu aliambia wana wa Israeli akawaambia 6:12 Deuteronomy akawaambia tafadhali nawaomba wana wa Israeli mtakapofika kule mnaenda msisahau Mungu wenu. Msisahau Mungu. Be aware, beware lest you forget the Lord who brought you out of the land of Egypt from the house of bondage. Usisahau mambo yako yamekufanyia, usisahau. Usisahau kule umetoka. Hebu nikwambie, hakuna mtu hapa ana bahari ametoka. Kuna bahari umetoka ukienda somewhere else. Usisahau. Na unajua walisahau? Eh, haujui walisahau? Hebu soma Deuteronomy 32. Uone walisahau verse 15. Biblia inasema namna gani? Verse 15. But it is rule with Israel. Israel grew fat and he kept. And you grew fat, you grew there, you are our best. Then you forsook God, who made heaven and scornfully esteemed the rock of his salvation. Ulisahau jasurul ukakula. Hiyo ni kumaanisha mwanzo wakuwa amekula alikuwa mdhaifu, akasahau Mungu aliyemkomboa na akaanza kutusi mwamba wa wokovu wake. Nataka nikwambie hivi mpendwa, remember where you have come from before you talk. Angalia ile siku ulikuwa unatembelea Mungu. One time I listened to one preacher akihubiri akiongea juu ya mwalimu mmoja vile aliaddress wa wazazi. Akawaaddress vibaya. Mzazi mmoja akakasirika na yeye. Akamuuliza mwalimu, alikuwa anamfukuza, anamwambia alienda kupeleka fisi, akawa na fisi kidogo. Na kwa maana alikuwa mwalimu mkuu, akaambia huyo mzazi, mimi siwezi kukubali kwa shule yangu mtoto akule chakula ya kule, alale kitanda ya kule, na wewe huyo alipia fisi. Yule mama akaanza kulia, akalia, akamwambia mwalimu, hii pesa ndio nimepata tu, nitashughulika hiyo nyingine katikati. Akamwambia haya, utaenda na hiyo pesa yako. Yule mzazi akalia, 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 akalia. Alafu akasikia auliza mwalimu swali. Akamuuliza yule kuuliza mwalimu, kwani mwalimu umesahau? Wewe ni wa kijiji ya kwetu. Akamwambia hapa sijaleta mambo ya kijiji. Akamuuliza mwalimu umesahau? Ukweli ni kwamba wakati ulikuwa unasoma tulikufanyia somo ili uende shule na ukamaliza shule ukaenda chuo tukakupeleka university ukasoma. Pesa ya kuchanga tulikuwa tunachanga. Sasa ni umesahau? Huyu mtoto unamfukuza, unajua atakuwa nini kesho? Yule mwalimu akafujika, akaanza kulia, na akamwambia mwalimu mzazi, I'm very sorry, nimekumbuka kule nimetoka, nitaruhusu mtoto asome, nenda ukatafute hizo pesa zingine. Wewe kabla hutaongelesha watu jinsi ya kuvaa, angalia vile ulikuwa unavaa 10 years back.
Wewe. Ukiwa na ukiwa umebarikiwa hivi. Hesabu miaka ngapi? Minus 5 years from your life. Show me your character. Show me your life. Na ukikumbuka sababu ya kushukuru Mungu, sema amen. Nikiwa na umiri nikuwa nimesimama hapa nimekumbuka sermon ya 5 minutes ya kwanza ile niliubiri nikasweti mwili wote nikasweti vidole ya mkono ya miguu nikakumbuka wakati niliomba magoti ya kuhubiri magoti kama hii ya kuhubiri na nikimaliza kuhubiri za dada mwenyewe alikuwa amesimama hapo akaniuliza kwani ulisahau nikamuuliza nini kopi nilimuuliza unaweza kwenda nayo kwa siku nikasema sitawahi kuhubiri na kopi tena I will preach it with my own shirt sina story ninakumbuka wakati nilikuwa navalia matirauza ya pinki na mburu na green na yellow na yote ni ile iko na bullet ya wanmama. Sasa nikaongea bibi mbele ya watu. Furaha iko pande hii, iko pande hii. Kuonyesha ikuwa ya wanmama. Sasa nitaongea nini? Ninakumbuka mahubiri yangu ya kwanza, niko na kiatu ya maana sana. Kumbe ni sanda inakaa kama safari. Na niko sawa, na ninaendelea na injili, na watu wanasikia vizuri, lakini sikize, hayo mambo nikiyakumbuka, kiburi changu chote kinamwagika, na ninasema Mungu, I remember all that, that I will thank you. Bwana asifiwe. Just subtract some years from your life, then start thanking God. Bwana asifiwe sana. Usifike pahali unone. Unajua kunona hapa sikia tumeumbo ni kujisikia. Biblia inasema shingo ya Jeshuruni ilinona na kaangusha. Ukisoma Kikuyu ndio inafurahisha sana. Inasemaga Jeshuruni kataya kudeane ndehire. Ulipata kidundu. Ukapata kishiko kama kidundu. Nimeona wawili walipoanza amri watakomaa kidogo wakapata washirika 1,500 wengine 400 wengine na wakaanza kujisikia. My friend, kumbuka where you came from. Praise the Lord. Ukipata biashara inoge. Unajua unaweza kupata biashara inoge. Kunoga si kuchoka. Ni Kiswahili kumaanisha inaweza kushikana. Hiyo biashara yako inaweza kupata umaarufu. Ikipata umaarufu, vile ulikuwa unapembeleza watu wa kununulia, wapembeleze hata ukuwa na pesa. Maana pesa ni watu. Wakiamua wasipige foleni kwako utaisha. Bwana asifiwe. May God help us to remember that we will never forget where we have come from. The humble beginnings. Usisahau the humble beginnings. Usijione sahi uko na gari. Usijione sahi uko na nguo zimekaa hapo kwa wardrobe. Unajua uko na wardrobe sahi. Mbeleni ilikuwa ni uishi. Toka hapa hadi pale. Na unaweka nguo. Na unavalia. Na hakuna kupiga pasi. Sahi unaweza kunyorosha hiyo kanguo inakuwa sawa. Kuna wengine hapa tulitoka pahali tulikuwa tunaanika nguo
ili tunaingojea ukauka tuende kanisa, ama unaenda na uniform ya shule na utakuwa sawa. Ni kama unaenda Sunday school as an extension of another class. Tusama mavazi like me, yani inavalia uniform, hata kurani ya shule, shati ya shule, kabati ya shule, na ninasonga Sunday school. That's why I hate it. Mama, ninaona watoto wengine wamevalia vizuri, but did that deny me to be who I am today? I should remember those days that I may thank God. Say amen. Amen. Why should we keep on thanking God? Number one, to acknowledge his glory. Psalm 92:1. Ili tuoneshe utukufu wa Mungu. Psalm 92:1 inasema aje? Wewe. It is good to praise the Lord and make music unto your name, the Most High. Sasa hiyo ilikuwa nataka. Twende Psalm 118:23. Ili kutambua utukufu wake na makuu yake. This was the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. Ni lazima uelewe kuna mambo makuu ambayo yanashangaza Mungu anafanya. Wakati wote utagundua mambo makuu yamefanywa na Mungu. It is the call for you to do a dance to me. Say amen. Amen. Lazima ujue uwe na sensa ya kuona ni mambo gani Mungu amefanya. Psalm 45:3 nasema, you are multiplied, O Lord. You are wondrous deeds, and your thoughts towards us. Wewe umefanya, nimesema 45. 40:5, sio Greek. 40:5. 40:5 nasema, mimi, O Lord, my God, your wonderful works which you have done, your thoughts towards us cannot be recounted to you in honor. If I would declare and speak of them, they are more than can be numbered. Bwana asifiwe sana. Wakati unaona mambo yale Mungu amefanya ambayo ni ya kukushangaza, inakuita kwa ajili ya kumpea utukufu. Psalm 115:1 inasema namna gani? Inasema, not unto us, Lord, not unto us, but to your name give glory, because of your mercy, because of your truth. Hii turudi hapo ni faithfulness. Because of your mercy and faithfulness. Kuna mambo Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Ametufanyia, ametutekelezea, tumeaona na macho yetu. When we acknowledge them, we give God glory and thanks. Chapter 2 of Isaiah, verse 8, inasema, the God we serve, that shall share his glory. Mungu yule ambaye tunatumikia, yule tunaishia, yeye hawezi kushare utukufu wake. I am the Lord, that is my name. I am the Lord. Never share your glory. Mungu ndiye anapaswa kupewa utukufu. Na Mungu
hivyo naambiaga watu mtu nisiwahi kusikia mtu akisema unajua pasta, nilipata mtoto ndiye anazuia nisikuje kanisani. Wewe you have started allowing the child to share the glory with God. Hey pastor, unajua mimi nimebarikiwa na kazi. Wewe kazi ianze to share glory na Mungu. It is a endangering, you are endangering the job. Hey pastor, unajua nilioa bibi na ninaona ni mrembo, nidiriki kwangu nikimuleta kanisani anaweza kuangalia wewe. Bibi, endelea. Atavaliwa na utakuwa na itakuwa kanisani. Kuna watu kadhaa katika Biblia walicheza na the glory of God. And they tried to share the glory with God. Moja anaitwa Herod the Agrippa. Herod Agrippa alikuwa anaishi miaka ya 44 AD baada ya Yesu. 44 years after Jesus was born half. Yeye alikuwa ni Herod na alikuwa anaishi. Wakati mmoja yeye alikuwa anafanya kazi ya Herode, na Herode alikuwa kama gavana. Na sasa hao watu walikuwa na nguvu zisizo za kuchezea. Sasa watu siku moja, kisoma ile Book of Acts 12:21-22, watu siku moja waliamua kumwabudu, wakasema nani kama Herode, nani kama Herode akitokelezea kaka kama Mungu. So on the seventh day, Herod lay in royal apparel, sat at his throne, and gave an oration to them. Eh? And the people kept shouting, the voice of a God and not of a man. The angel of the Lord. Then immediately, an angel of the Lord. Because he did not give glory to God, and he was eaten by worms, and he died. Herod had to deceive, lakini aliwaita watu kwa sababu ya heshima, akasema sasa hiyo si sauti ya mwanadamu inasema, ni sauti ya Mungu. Mungu akaona mtu anacheza na utukufu wake, anataka to share his glory. Hata ukiwa wewe ni boss wa aina gani, ukiona watu wanakuinamia, wainue mbiumbiu, maana utauawa. Mungu anaweza kukumaliza. Ukiona mtu anaweza kukusalimia, hey, unaweza kuichukua, ni kitu ya maana sana. Uko karibu kuisha. Herode alikuliwa na Maggot. Anakaa hivi, Maggot inatokelezea kwa jicho, amekulwa ndani. Imekula kutoka ndani, inatokelezea. Akikataa hivi, zinatokelezea kwa mdomo, zilimkula. Watu walikuwa wanafikiria wana watch movie ya horror movie. Mimi sipendake horror movies, maana siko na mashindani mingi. Lakini wali watu wa kwanza kuona hora mufi walikuwa wa kanisa hiyo wa wakati huo. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usitake kuona hora mufi. Na alikuwa akiwa kijana, ameishi miaka mingi. He died at only 54 years, akiwa hajaonja vizuri ufalme. In 1966, kuna mtu alikuwa anaitwa John Lennon. John Lennon was a beat of music, sinaitwa metal rock music. Zile unasikianga, ile ilikuwa inaitwa the Beatles. Siku moja, 1966, alisema,
He said, Christianity will disappear because another form of religion is sweeping the world. Na iko katika music ya rock. Alafu akasema, bali Beatles wamefika, hiyo bali ya Beatles. They are more famous, although Jesus is famous, they are more famous than Jesus now. Akimaliza your statement 1 week, and people start to marasita, marakafa. Hey, what does it feel? Watu walio cheza na Mungu, wakajipea utukufu badala ya kupea Mungu utukufu. Mwingine alikuwa, ni mwanamuziki alikuwa anaitwa Alfredo Neves. Huyo alikuwa president wa Brazil. Katika kampeni yake, na nimesikia watu wengi wapicheza cheza na hizo maneno. Akiwa katika kampeni zake kule Brazil, alisema hivi. Akasema, chama yangu ikinipea watu 500,000, nitashinda presidency comfortably. Na akasema, wakinipea hivyo, even God cannot stop me from being the president. Alipata kura hizo 500,000 plus. Lakini hours before awe ordained kuwa president, awe inaugurated, he died. Maneno ya mchezo. Si mnakumbuka kuna mtu alisema Livaleka haiwezi kusimamishwa na mtu. Hata Mungu mwenyewe hawezi kusimamisha. Livaleka iliendelea. Lakini yeye akakufa. Alikuwa kwa na moyo. Pa. Na kaya sitakwambia ni nani. Sitaki siasa kabisa. Lakini nataka nikwambie. Nataka niwaambie wale watu wanaohitaji wapewe nini? Yule anayehitaji utukufu hapa ni Mungu pekee. Tunahitaji kumpea Baba utukufu. Kuna one of the actors wa zamani alikuwa anaitwa Billy Monroe. Siku moja Billy Graham alisikia neno, akasikia Mungu akimwambia nenda uhubirie yule mama. Ako famous, ako na pesa, ni msupu, alikuwa ndiye wa mkono wakati huo. Kwa naito mili mwono akaenda kwa akamuhubiria juu ya njini ya Yesu. Na ni Roho Mtakatifu ametuma mbele kilapa. Yule mama akamwambia, Mili, let me tell you, I have heard about your Jesus, but I'm not interested in your Jesus. And you know that week, mama alikufia tu kwa nyumba tu akiwa ameketi na akafa na hapo mgonjwa. Mimi nimesomasoma hizi vitu nikaogopa sana. Mama mwingine wakati mmoja huko Italy alibeba watoto wake walikuwa walevulevi. Yule mama akiwabeba akawaambia, tafadhali nataka mkaribishe Yesu kwa gari yetu kabla tujaondoka. Mchichana mmoja akamwambia kwake, akamwambia, mama, gari imejaa, Yesu anaweza kaa tu kwa buti, akipata nafasi kwa buti. My friend, mama akuongea, akaendesha gari na wakaenda. Gari iliokwa na dera ikaisha, lakini buti haikuuzwa na mtu, na ilikuwa na mayai, haikuvunjika. Give glory unto Jesus. Give glory unto God. In this house, praise the Lord. One of the reasons to give us is to give glory unto Jesus. Is to give him thanks. Wakati yule alijenga Titanic leisure cruise ya meli kubwa ambayo ilikuwa imefanywa tena,
akiingia ndani kuingia ndani one newspaper person alimuuliza swali. Akamuuliza hivi kuulize, how safe is this cruise? Akamwambia nikwambie tuone tukiingia ndani. Kaingia. Na akamwambia nikwambie hii meli vile nimeiunda, vile nimeidesign, even God himself cannot see it. My friend, haikusikiwa na Mungu, ilisikiwa na kakitu kadogo kamawe, kanaitwa ice, iceberg. Iligogwa tu kidogo hivi, na ikaisha, na watu wakakufa in thousands. Nataka kuambia nini? Tupea Mungu utukufu. Ukiona mahali anahitaji utukufu, pea utukufu. Ukisoma pea Mungu utukufu. Ukiweza kupata pea Mungu utukufu. Hey, Bwana asifiwe. We give God thanks because he deserves all the glory. He doesn't share it with anybody else. Even when you go in life, remember to thank God. When you give thanks, you are granted preservation. Uliona hiyo? Ukishukuru Mungu, kile Mungu amekupea anakifurisha. Kama vile alivyosema uponyaji wa yule aliyekuwa na ukoma mmoja. Jambo la pili, when you give thanks, you allow God to multiply. Jeremiah 30, verse 19 to 22. Jeremiah 30, verse 19 to 22. Inasema namna gani? 19, Jeremiah 30, verse 19 to 22. Inasema nini? Hizo ndizo scripture zangu za kumalizia malizia. Then out of them shall proceed thanksgiving, and the voice of those who make merry, I will multiply them, and they shall not diminish. I will also glorify them, and they shall not be small. Wakati Mungu anasema thanksgiving, he is ready to multiply. Say amen. Ako tayari kuachilia alama ya kuongeza. Ni kuongeza hapa ni kujumuisha. Hallelujah. Ako na uwezo wa kujumuisha maisha yako. Anasema nikiona wana wa Israeli na nione wako na shukrani, nitawajumuisha na watapigizwa na itaonekana mbele za watu. Sema amen. Kuna kushukuru Mungu. Chochote unashukuru Mungu kwa ajili yake, unaambia Jehova, Baba niko hapa, jumuisha katika maisha yangu, jumuisha mali katika maisha yangu, jumuisha amani katika maisha yangu, jumuisha biashara katika maisha yangu. In your life, as you are born in Jesus' name. Na ndio maana Yesu alipo kuwa na mitume, mtoto alikuja na mikate ngapi? Mitano. Na samaki ngapi? Yesu alifanya nini? Imagine God, soma John 6:11. Aliinua mkate, akashukuru Mungu. Na aliposhukuru Mungu, akawaambia ketini mkule, mikate ikajumuishwa. Why? When God senses thanksgiving, he also allows multiplication. Bwana asifiwe. Every time unafanya hivyo, do it cheerfully. Usiwahi fanya thanksgiving ukiwa umekasirika. Ukiwa na jambo ambalo linakusumbua, unasikia niko na shida, usiwahi fanya. In Deuteronomy 28, 47 inasema namna gani? Deuteronomy inasema namna gani? 28:47 inasema, because you did not serve the Lord, you are God with joy and the gladness of your heart, for the abundance of everything,
Therefore you shall serve your enemies. Sitaki kuingia hapa. Sitaki kwenda huko kwa maana ni baya. Lakini Biblia inasema Mungu anataka kusema mtu ambaye ako na shukrani ya anakaa. Shukrani ya kusema I am sensed what God has done to me. I don't have to wait. Sita kojea kwa kojao ili ushukuru. Maana amenibariki mwaka huu nitamshukuru mwaka huu. Hey, Bwana asifiwe. Usikojea hadi ufa upande vile utaita mtu kutoka Nairobi, mwingine kutoka Isiolo, ukojea mtu kutoka Amerika ili mshukuru Mungu pamoja. When God has done it, thank God. That time you feel it. Praise the Lord. And we have a lot of cheerfulness in Jesus' name. Hallelujah. Hata Corinthians, 2 Corinthians 9, 7, and 7. Nikimalizia niseme, when you lack to thank God, some of these things are better. Romans 1, 21 to 22 happens to your life. Inasema aje? Because although you knew God, they did not glorify Him as God, nor were they thankful, but became futile in their hearts, and their foolish hearts were darkened. Professing to be wise, they became fools. You know the other person. Mungu akisays, wewe hauna, hauoni mambo yakutendea, kwa sababu unajifanya wewe ni mjanja. Anakufanyaka ujinga. Ambia mwenzako usiwe mjinga wewe. You become fools when you are professing to be wise. Hebu kwenda huko tu kwetu wale inasema nini? Inasema because of not thanking him, you became futile in your thoughts. Unapata mipango ambayo haina wifi. Futility. Futility means nothing. You are doing it for no purpose. Haitakuwa mipango yoyote, haitafaulu. Inaweza kuonekana inafanywa na mtu mwerevu, lakini hiyo mipango itakuwa haifaulu na itakuwa foolish. Moyoni mwako utaanza kufanya decision ambazo watu wanauliza kwa huyu mtu akufikiria akifanya. Bwana asifiwe. Pia unaweza kukombine na 2 Timothy 3:1. 2 Timothy 3:1 inaongea juu ya perilous time. Inasema, but you know this, that in the last days perilous time will come. Inasema nini hapo chini? Inasema, for men will be lovers of, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, and ungrateful and unholy. Hizo vitu zote ni zile watu wa saa hii wako nazo. Sitaki kuongea juu ya hizo vitu, lakini this is dangerous. Also that theme of Jeremiah 17, the Bible says people will stumble. Okay, Jeremiah 13:17 nasema aje? Jeremiah 13:17, hiyo ndio scripture karibu ya pili. 13:17 sio 13:13. Inasema, but you will not hear it. My soul will weep in secret for your pride. My eyes will weep bitterly and run down with tears because the Lord's throne has been taken captive. Chapo la pili, utachishikwa mateka. Vitu zako zitaanza kutekwa nyara. Number 3, you will face the judgment of the Lord. Numbers 11:4-6. That is the final one, and I conclude there in Jesus' name. Numbers 11:4-6, inasema, now the mixed multitude who were among them yielded to the intense craving. So the children of Israel also wept again and said, will give us meat to eat? We remember the fish which we hate. How do you want to shukran kwa moyo wao? The cucumbers, the melons, the leeks, the onions, the garlic, eh? But now your whole being is dried up. There is nothing at all except this manna before.
they are not even bountiful. Now the manna was like a trap. Sounds like media. Walipewa hiyo nyama. Lakini Biblia inasema na mtakatifu walipewa huko pera. Walipewa nyama. Ilipokuwa kwa midomo yao iliwaua. Walianza kukufa nyama ikiwa iko ndani ya mdomo. Wanaikula kwa pupa. Kufa. Walikufa watu wengi kwa sababu ya kutokuwa na shukrani. Ni kama yule mama alizaa. Alikuwa anaitwa aje? Rachel alizaa mtoto. Alikuwa anaitwa Joseph. Kuuliza Mungu, kuambia Mungu niongeze niongeze ingine. Yaani unazaa mtoto badala ya kumuita jina ambalo ni atirisi la kuonyesha shukrani. Naambia Mungu hii ni I'm praising a man after this blessing. Niongeze mwingine. Shukrani hakuna. Hawa watu wamepewa chakula kule. Inatoka mbinguni. Hawafanyi kitu chochote kupata. Hawalimi, hawaswet. By the way, ninawaangalia nasikia vibaya kwa maana Biblia inasema walikuwa na nguo. Mtu akinona hiyo nguo inanona. Walikuwa na kiatu. Miguu ikinenepa kiatu. Kiatu inanenepa. Aishi. Aichakai. Wakienda kwa jua inakaribika inakuwa ya kuwasaidia. Sasa watu waone hiyo. Do you there and you are not seeing any blessing, then you have a big problem in your life. Sasa nataka tufike hapo siku ya leo. Na kwa sababu saa tano imefika, nataka kwanza tutoe sadaka zetu. Baada ya sadaka zetu, utakuwa ukichukua bahasha hapa. Hii bahasha ni ya kutoa thanksgiving. Hii bahasha utakutoa sadaka utachukua. Na ukitoa sadaka utaenda uweke thanksgiving yako ndani. Alafu nitawaita wote. Kwa unatoa kama familia, kuja na familia yako hapa mbele. Hizo vitu tutasongeza kidogo. Alafu nitawaombea katika jina la Yesu kama familia, na tutabarikiwa mwaka huu kisha, in Jesus' mighty name. Say amen. Kwa hivyo ninaomba vikapu.